Hata bila kupoteza time tunaendelea mbele zaidi na sasa ni katika sehemu yetu ya pili wanaita Gabong. Picha safi kabisa. Yani binti anasema ningeripoti kituo cha polisi lakini kwa sababu ni huyo. Hebu mfundishie na adabu wajinga kama hawa. Unahitaji kupata adabu washenzi, huyu ni mshenzi huyu ana adabu. Jamani nisaidie kama mpuzi wewe. Alikula kipigo. Lakini wakati ule yote mambo yanazidi kuwa mambo ku. Baba anavuta mke sekretari wake kwa miaka 25. Mwisho wa siku mzee akampenda akamvuta ndani. Sasa Wong Dali ataki umama oleo kwa sababu anajua kuna migogoro. Baba ni tajiri mkubwa sana na yeye ndo mtoto wa pekee wa mzee huyu. Mama yake mzazi chapoteza maisha zamani. Sasa tajurake anaonekana kutokufurahia hii ndoa. Na yeye ndo alimpigia simu jamaa kule New York kwamba njoo nyumbani. Msela msela katekwa. Nyie waoni vipi? Kwani nini kwani? Ndio pyontea? Wewe usimpok. Mnataka nini? Ni pesa? Mbona unataka kama unataka pesa mnataka nivue nguo? Ngojeni basi bwana. Idil. Mnataka nini? Hela? Sa. Shika pochi yote. Mwan kan konega. Wapuzi wakubwa njaa inawasumbua nyie. Bado watake. Sasa kama mtaki pesa mnataka nini? Au mmependa saa? Mmependa saa? Sio shida. Hapa tu. Ige go. Isa gali sana. Nini veko hii babangu? Zaji. Haitoshi. Bado anamsogelea. He? Nye. Idil lega. Hivi unajua mimi nani nye? Ah, Wong Dali. Naitwa Wong Dali, mtoto wa tajiri mkubwa hapa mimi. Wong Dali mimi. Ah, yoki sodi. Hivi chani mnanitenga tenga ni kipuzi. Anamkwara. Wakavuta beto. Wanataka jamaa avue nguo zote. Wanataka dinguo. Lengo la jamaa ni kumwaibisha. Asiende kwenye party. Kwa wana mvua nguo zote kuporini ili achelewe kwenye party. Tum. Ni maksudi. Sasa wajomba. Kuzalishana kwa namna hii jamani. Nilikuwa naenda kwenye ndoa babangu. Kama ndo kazi yetu kubwa tulotumwa kukuzuia wewe usifike kwenye party ya ndoa. Duga shikionu. Nani kawatuma? Ungaminya? Au ndo babangu na mewatuma mnifanyi upuzi kama huu? He? Kanyang majo. Akambea we vua nguo bana ancha maneno. Pumbavu nini? Vua nguo. Au ni sio watu wazuri sisi. Vua nguo. Ambea sawa nimeelewa kweli dingi. Vua! Angale, we mzee! Wanageuka nyuma. Awe. Chapa macho. Dika. Mbacha. Hala. We. Mdalia kapata upenyo mzee kawachia koti. Akachomoka hivyo hivyo. Chapa. Bele shaona wajamaa nataka kumvua nguo mjini itakuwaje. Baba akatoka baru. Kamata huyo, kamata, kamata huyo. Hey. Asay. Wana mwandama sasa. Kafika mahali mzee. Huyo ni bwana Wong Dali. Nimesema mshikeni huyo. Yani wauni hao wakashuka naye baba wanamtoa berenge. Wanamtoa mbio. Hey. Kamata. Come on. Oi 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 oi. Yongya. We mzee, anasema kia Mungu baba sitakusamehe. Nakuja nitaharibu hiyo ndoa. Taharibu hiyo ndoa. Anaogelea kwenye maji mzee. Sasa anazidi kwenda maji anazidi kuwa na kina kirefu. Hali inakuwa ni mbaya sana. Jamani saidieni. Kaingia mahali pabaya. Wakati ule mambo yanazidi kuwa safi, mzee sasa anamvisha mwanamama pete. Wanamuita mwana mama Jay Wang Hu. Lakini umama ameolewa kwa hila. Shida kubwa ni mali. Alishaikuwa na mume sijui aliachana sijui alikufa julikani. Hadi analia machozi ya kinafiki. Mzee anamfuta chozi anambaye ina shida. Wapambe baba. Ukamon hejangwa. Chairman Wong Pyeong Won na Madam Jay Wong Hu. Kwani je, kubune galgun mire. Mnaweza mkasogea mbele. Ikisimida. Akatile muziki line safi. Henji. MC anafanya yake. Binti ana rata kidogo, jorak. Alitaka jamaa afike mapema kabla ndoa haijafungwa. I see. Babako huko anakimbizwa. Sasa, wakina binti, wale
watu wa benki wanachukua mpaka kuku, masufuria, kila kitu. Binti anafika na kuta zile shuri zenye mama yake amekupa pesa benki. Nyo puzi, mnafanya kitu gani? Eh? Binti amekuja na panic yote. Akaambia unatuliza maswala ya kipuzi. Binti ambaye mnakamata kuku, kuku amekosea nini? Kama mamako amekupa pesa kwetu, ameshindwa kurejesha marejesho. Umeona bwana eh? Kwa sisi tumekuja kuchukua chakwe. Tumekuja kuchukua chakwetu. Bodi imetutuma. Pesa yetu, pesa benki. Mtafute mamako alipo huko. Aje alipe deni. Kwa sababu aliandikisha hivi vitu. Au nivunje shingo huyu kuku. Mara mdogo wake anatoka ndani. Dada kamba wewe nenda ndani. Ngoja kwanza, niongee nao. Binti na mkwara. Babake na binti alipoteza maisha muda tu kidogo. Kama nyewe wapuzi. Unanitishia mimi nikiwa kwetu. So tunakutishia, tunafanya kwetu. Vunja shingo kuku sasa hivi. Ha, kama kulingana na sheria ya Korea, kuna kifungu cha sheria cha 10 kinampa uhalali kabisa mkopaji. Akifanya makosa anapigwa penalty ya 300,000. Nyie wapuzi mnachukua kuku. Nyie mnachukua kuku, kuku ndo 300,000. Kwanza unashika kuku shingo una maana gani? Yaani binti na mkwara aliwapiga mkwara jamaa mpaka wakaanza kuogopa. Eh? Je? Nasikia wewe, yeye ndo akashika ile kuku shingo sasa. Sonoro tangmu. Unaona alivyoshika eh? Eh? Wewe bonge nitashika kichwa chako alafu nitaifanya hivi. Hii taege na nani naivunja hii shingo dakika 0. Naomba mpotee hapa haraka sana. Ugajire. Kakata ule kuku shingo kang. Au niamie kwenye shingo yako sasa hivi bonge una. Namba jedero poke chayo? Nikuonyeshe kwamba ninaweza kukufanyia. Yaani mimi ni fetu. Bonge anasema madam, kredo taam chie ije angapumyan. Sasa kama pesa yetu isipokuja wiki ijayo tunakuja kukuaresti. Tondeni. Tondokeni. Wakatoa wiki moja watarudi tena. Hey. Yeah. Oh yeah, mdogo wako. Urani cheko. Dada wewe uko best, wewe ni the best. Ndio. Omoiga sunuku kwa mpianjia. Hey, mama ameondoka lakini ameacha barua. Sasa binti inabidi asome barua ambayo mama ameiacha. Anaisoma barua hii. Mama anasema, "Dia mwanangu. Ah, ndorang pyeongeuni bol myeonmugi eopseo ireuke. Mimi nimeamua kuondoka tu hapa nyumbani, siwezi kukupa shida na mdogo wako." Sasa anamwadisia pia pamoja na kwamba ameondoka ikuwa bure. Ndidol hengbokage. Alipokuwa anakagua picha fulani katika nyumba hii, ukadondoka ufunguo. Umama ni nyang'au kweli kweli. Ufunguo ulikuwa ni ufunguo wa safe ya kuhifadhia fedha. Si ndo mama kaenda kafungua safe. Kuna fedha binti alikuwa amezihifadhi hapo kwa ajili ya tuition na mahitaji yake madogo madogo. Maana toka baba amekufa, binti amekuwa ndo anabeba majukumu yote ya kifamilia. Mama ni mtu wa kamari sana. Mama akaiba zile pesa. Anasema nitaenda kucheza kamari, nitarudisha mara 100 mwanangu usijali. Kwaona ile pesa binti alikuwa anategemea mama amechukua. Ingawa bado kamwachia deni kubwa kule benki, lakini bado ana pesa alizokuwa mifazi zimechukuliwa. Na kwaona kuna safe anakuta tupu. Mama ametembea na 100. Kwa maisha binti anampa tabu sana. Sasa nini jamani? Wewe kwa nini kungue sundenna? Hey, see. Ah. Lisa, aigina. Ta, poel pusum chakumanun. Kugur onni iyaganda onga tunuko mayonna. Sasa namuza vipi utapata pesa sasa kwenda tuition? Kama aing goraku hetje. Hey. 언니는 도망간 달기 새끼들 잡아올 테니. 님이세만 내나 kule. Sitaki kusikia. Sasa huaga apende kusema lolote baa kuhusu mama mbele ya mtoto. Anaogopa kumwathiri mtoto. Ila binti kwa kweli mama anampa taabu. Sema lakini mama, wewe nurumbi tiparajima hata chini. Nitawezaje kukutoa kwenye hii shida? Yaani mama amekuwa tatizo kwa nyumaisha binti. Ni mzigo. Wang Dali, haya ndo mambo yalikuja kumkuta baadaye. Yuko uchi sura leo imeacha kule baa kule kule mtoni. Sasa ameingia mtani kwa bahati akaingia nyumbani kwa kina binti. Nyumbani kwa kina Lipyongkang, bibie. Hamuda opseyo? Jamani kuna mtu wote hapa? Halo? Halo? Cheka una kuna ngozi mianiko una do? Afadhali nijistiri mtu wa watu. Eee, mtoto wa bosi huyu. Mambo memuakia. Yani nuksi nuksi mkose ya kachukua mzee sura. Sasa huku hakuna mwanaume kwenye nyumba. Kwa ngo nyingi ni za bibie, ni za kike. Baba katimba, akatupia bonge la sketi. Vup, tafta hii. Eee, mbe ni ya kuingilia jikoni. Shit. Fai. Ah.
Basi, buti mejaa maji. Mpuzi mzee, nitamfundisha. Kweli babangu tajiri mimi nasota namna hii? Yaani anavaa huko ananungunika. Mimi nasota namna hii? Nakimbizwa kama mbwa kichaa huko mtaani. Aishi kubura. Mara kasikia Anjushi. Unafanya nini hapo? Aishi. Anjushi, wewe ni mwizi? Mwizi mdogo mdogo kama nani mwizi? Nani? Unaonekana kama mwizi. Naambia ndio samano umevaa sketi dadangu. Unaibeba vitu wewe ni mwizi? Shimene ibu ta postan gidayo. Kwa mwana sayani. Na hali inaonyesha kwamba wewe ni mwizi. Chagi. Kama dogo sikiliza. Katika hali kama hii unayoiona. Hebu vunga kama hujaona chochote, please. Vunga kama hujaona chochote, sawa? Vumba hivyo. Robocho hakuma. Ah, lakini kwa unaonekana kijana wa kawaida una shida, unahitaji msaada. Ngoja nikulitengoza kiume. Ah. Asante. Asante. Hakuna huko afadhali kuni maana singepita huko mtani sketi. Binti kamwambia namletea suruali. Kumbe binti bwana ameenda kushika microphone kubwa. Anatangazia jamaa kuna mwizi, yani vibaka. Vibaka watu kusikia kibaka. Unajua kibaka anachukiwa mtani kuliko mwizi. Yani kibaka unaiba kuku, bata, sufuria, vijiko, huyo anaitwa kibaka. Sasa kibaka kipigo chake ni kibaya kuliko cha mwizi. Babako anasikia kibaka. Eh, kibaka tena. Hey. Yani mtoto wa kike balala, binti balala namsaidia ameenda kumuitia wanachuchu banyamulengi wa mtaani kwamba kuna kibaka hapa nyumbani. Mungu wangu wewe, hii ndoto itaisha lini? Yani jamaa anaona kama ile ndoto isiyoisha. Ndoto haishi. Mara pigwa na maiti ya kuku tu. Binti ambaye mpuzi mkubwa wa kibaka hadi damu. Binti adama kama sio damu yako, ni damu ya kuku fala wewe. Hivi unaona hizi nywele wewe? Ne unatukum. Tena na hasira leo nimechafuliwa unakuja kwa kibaka. Kibaka. Ngoja mimi sio kibaka. Ngoja. Kibaka wewe ni kibaka tu. Unavaa sketi yangu. Unavaa sketi yangu. Kibaka. Jamani ngoja nikueleze story kamili, ama nasitaki kusikia story. Nani anaweza kumwamini kibaka? Kibaka. Kibaka aminiki. Ngoja nikupe. Sitaki. Jamani, na wewe uri yanga kioroshia. Nenda kuwa ndoa babangu jamani. Ndoa babako mpuzi. Babako ndio amekutuma uje kuiba kwa ajili ya ndoa yake. Jamani. Jamani yeye. Mama yangu aliachia kitu nzito. Kaongezewa na nyingine. Kakata moto. Aise. Binti alimfanyia uhuni sio kawaida. Wakati ile party inazidi kubamba, majira yanazidi kusogea. Kioni anapiga simu. Mamba basi mamba mikaja, najua sasa Wongdali hataweza kuja. Kwa mamba atakuwa vizuri tu. Kwa mzee nawashukuru sana watu kwa kufika, asante sana bwana. Chairman, hongera sana bwana kwa ajili ya ndoa yako. Hongera sana si. Bwana shukuru sana. Najua inatia aibu kwa umri uko, ila tunaoa kwa ajili ya shida na bahari na shida. Tunaelewa matatizo wazee sisi. Acha. Sasa subiri. Kijo. Huyu binti yangu huyu bwana. Mwalimu anakaga karibu sana mwanangu. Oh. Tumemlea sisi huyu. Oye jangu. Ni mtu modelishiko yu nyongbe wani. Anafanya kazi pale kwenye resort, lakini pia ni msanii, muigizaji wa filamu. Iko yao. Anaitwa kwa Njarak. Ah, bwana karibu sana. Asante. Akronde. Binti anakoga busy na mambo mengi sana. Lakini mwanao hajafika mpaka sasa. Ah. Yaani bin mtoto wake alali huko mzana sema, ah, yuko njiani. Ametokea Florida kusomea PGA. Ah. Yaani proka elimu yake ndio hiyo. Hengjangnim. Habangi ekonomiste balpyohasin hanguk. Hoi bwana ni mwalimu wa vitabu vya uchumi. Kwa binti alimsifu kidogo kupotezesha zile story, maana anaonekana anataka kuchimba kwa kina kuhusu mambo ya familia za watu. Jarashi. Mba vipi kitabu chako kile cha uchumi? Nimi kisoma siwa kasifsifa li ngome kaishi. Ngini unadulia kuja salamu zikendelea pale. Idizi mika. Sasa mama na kijana wake wanazungumza. Yani yo sekretari wanamuita Jay Wang Hun. Yangu nasema hapa kuna mambo mawili. Nadhani kama ningilikuwa ni mimzao Wang Dali, mambo ngilikuwa ni mazuri zaidi. Lakini ubinti hapa anaweza kuwa kikwazo kikubwa sana kwenye mipango yetu. Kwa hapa tumefanikiwa kwa same, lakini huyu binti huyu Gwancharak ana sauti kubwa. Kwa hiyo lazima tuangalie. Sasa kumbe Kioni kwa muda mrefu alikuwa anampenda Gwancharak sana tu. Hii ni familia imekaa kwa pamoja kwa muda mrefu. Kamuliza bado nampendaga paka leo, sababu nasahau kuhusu mahusiano yangu mimi na Gwancharak. Kwanza ufunga ndoa mama, ukishamaliza hatutazungumza baadaye. Mama anasema
Tutu. Hii ndoa ni kwa ajili ya mafanikio makubwa hata kwako. Kwa baada ya ndoa hii una nafasi pia kubwa tu ya kuweza kumwagua njara yake hapo baadaye. Kama msiogope. Hilo jambo mimi nitaliweka vizuri, sijali. Ah, basi mama anasema vema sana. Unde. Nachotaka tu ndoa kishapita kabla ungdalia jaja. Itakuwa bomba, itakuwa vizuri. Basi wakati ile wageni walikuwa wanazidi kuja, picha zinapigwa na nini? Muda si mrefu watakamilisha mahafali. Wakati huo mtoto mtarajio huku kashapigwa kipigo, bado watu wanaendelea kumongezea kipigo. Amezimia. Zikapigwa na picha nyingi nyingi tu. Basi jamani, msimuue, msimuue. Maki huyu ni kibaka tu kama vibaka wengine, kwa hiyo asije kauawa. Eh bwana. Basi ndio hivyo. Amezimia, inabidi sasa aitwe. Hospitalini, apeleke hospitali. Bado tuko sawa, tunazidi kusonga mbele. Hiyo hapo ni katika sehemu ya pili, kitu na kita. Gabong. Twende katika sehemu yetu ya pili. Sehemu ya tatu sasa. Okay, we, so, only book,